ukatangaza manyo ngego. Ikakuweke ukue yule tajiri hata kama una. Ngani ne chunye no ketu. Moyo wake uliweka. Teka teka nikije puoteni ne chigni gimar Naboth. Mradi tu shamba lake lilikuwa karibu na la Naboth. Owachone. Akasema adwani mudimia puoteni. Nataka unipe shamba lako. Mar mzabibu. La mzabibu. And is pointing it mar mzabibu. Analikonyesha na sema. He knows ni mar mzabibu. Anajua ni la mzabibu. Okay no no. Haliko bure. Puoteni ni mar mzabibu. Ni la mzabibu. Kae tunyiso Nabothini. Kisha naambia Naboth. Adwani mudimia go. Nataka unipe. Kodalo ili niifanye ya mboga. Kae tuwachone Naboth. Kisha naambia Naboth. Kisomo mbele kanyo. Ukiendelea kusomo. Tuwachone niya. Anamwambia. Okimia nono. Si unipe bure. Abiru nyewe. Aunipi bure. Kata anyalo wilo nigo. Ama naweza kukubadilishia. Wati anyalo wilo nigo. Naweza kukubadilishia. Anyalo wilo nigo. Naweza kukubadilishia. Gimara moro. Na langu lingine. Actually name Ruth. Alikuwa mfalme ya hapo. Alikuwa na mashamba. And I was just wondering. Na nilikuwa nikishangaa. Tuna Naboth ni. Na huyo Naboth. Midi wa kaupotheni. Ambao unataka kuchukua shamba. Ni always Ruth ni gagi pose madongo dongo. Unajua wafalme huwa wako na mashamba makubwa. They always have inheritance. They have mali wako na mali. Kila mara wako na urithi, wako na mali. Ningi mwandu mangeni. Wako na mali nyingi. Then I was wondering. Nilikuwa nikishangaa. Coming down to Naboth. Kuja chini kwa Naboth. Telling Naboth. Na kuambia I really need this your shamba. Ninahitaji shamba lako. Maru mzabibu. La mzabibu. Onalify. Ameiweka. Mukao put mzabibu. Akachukua shamba la mzabibu. Lengo maru mzabibu. Akadunisha bei. Mukao muketo pin. Akadunisha bei la mzabibu. Moleno kalot modu wa pitho. Akaona mboga nao teka kupanda. Kwa shamba hili. Emanigi nengu. Dio lina garama. Moingo nengu mzabibu. Kuliko ya mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Then. Kisha Naboth. Nabothi. We can read verse 2. Tunaweza kusoma mstari wa 2. No wacho ni Naboth ni ya. Mia puti marumu za bibu. Kenda loke puta mara not. Nikitu chigi nigi order. Anyalu miiputu muza bibu maber moloe katake hero. To anachuli nengo moro mokode. Unipatie shamba lako la mizabibu nilitumie kwa bustani ya mboga kwa kuwa liko karibu na jumba langu la kifalme. Namaliza kusoma. Baada yake nitakupa shamba jingine la mizabibu zuri zaidi au kama utapenda nitakulipa kiasi chochote utacho unachoona ni thamani yake. Chalgagima wiyari ngoma tek, chaldo chope gate kujo. Kumano, Ahab no dok, okay, verse 3. To Naboth, no duoko Ahab, niya, hey, manu kweru. Okanyal mi mwandu kwerena. Lakini Naboth ya kajibu, bwana na upitishie mbali kukupa wewe urithi wa baba zangu. Kendo mane chunyi Naboth. Tena hiyo ndiyo moyo wa Naboth. I think he had a right heart. Alikuwa na moyo kamili. Oko wondore. Hakujidanganya. Oko wacho nimi ya nafasi moda parmon. Hakusema nipe nafasi nifikirie. Owacho ni manugi makweru. Amesema haiwezekani. Okanya mi mwando. Siwezi kupa mali. Makwerena. Ya urithi ya baba gima zangu. Gima ni kwerena nomia. Kile baba zangu walinipa. I lived in a Kalenjin land. Nilikuwa naishi kwa Kalenjin for quite a number of years. Kwa miaka mingine. From 86. Kuanzia 86 to 90 I was in Kalenjin land. Hadi 90 nilikuwa kwa nchi ya Wakalenjin. Then 92 or 2012. Na 2012 I think to 2015-2016. Hadi 2015-2016. The Lord gave me another opportunity to live in a Kalenjin land. Bwana akanipa fursa nyingine kuishi kwa Kalenjin land. Kwa Wakalenjin ni chigi midungo ni chai. Kuna kitu kinachoitwa chai. Chai mingwe doni. Majani ambayo inachumwa. Unge chai. Iende chai no. Iyo mti wa chai. Tieko higi ni miachieli nyakane pide. Inachukua miaka 100 kuanzia ikipandwa. Ichame makowi maiki. Unaikula hadi ukazikwe. Manyikuwa ibichame. Nyipindi chame manyikuwa ichame. Watoto wako waitumie na wajukuu wako. And always I love it because give away your inheritance. Because I was asking a certain mzee. Nilikuwa nauliza mzee mwingine. Ai. Angumi yonigipuze madongo dongo manchai kama. Mbona uko na mashamba makubwa ya chai. Tuwacha nani ingeni
and Kalenjin land ka. Akaniambia unajua hapa kwa Kalenjin. Chai is always an inheritance. Chai ni urithi. Nikech order for 100 years kapo kongande mundo chako kome kendo. Maana inakaa miaka 100 kabla ikatwe na ikapandwe tena. Mani ngeni inheritance madwangu. Unajua hiyo ni urithi kubwa. Iko agoya. Wanapiga tu dawa. Kaito ido. Beo kudoe gachai cha kudoga. Idoga kando kando yake. Nikech iye biungi yugi. Maana ndani yake hakuna makwekwe. Chopo mwana ndalo mwako maubidu trimmed. Inafika tu wakati sasa wanaichanua. Then bangeno endo kendo ochakoloth. Kisha inaanza tena kumea. To idhi mbele mwana gingwene. Na unaendelea tu kuchuma. No wacha nani it is an inheritance. Aliniambia ni urithi. Mamondo ngato ousi ni puothi chai. Pindo la mwaka. Ambapo ipate mtu akuuzie shamba la chai hapa kuwa Kalenjin. Okuusni. Awezi kukuuzia. Emana paro giweche magnabo. Ndiyo nikakumbuka mambo ya nabolo. Acho ni ukanyal miu kwetu kwerena. Akasema siwezi kukupa shamba ya baba zangu. Obedo jadiri chunye. Akawa mwaminifu moyoni. Okodabu dili chunye. Akuwa na tashwishi moyoni. Wacho nena ukanyal. Akasema siwezi. Kumano, ahab nodo kudala kayo wang motamre ginono. Basi ahabu akaenda nyumbani mwenye huzuni na asira. Ieno wang kabisa. Alikasirika sana. Is not only matters of the heart. Ambia mtu maswala ya moyo. Licha hinya. Ni ajabu sana. Kanga tutamigire. Mtu akikunyima kitu chake mbona unakasirika? Angama kilo itwa. Nini naleta asira? Kata migira. Nikikunyima kitu chake. Tawacho ni Franklin, I'm not giving you. Nikakwambia wazi wazi wa baba sirikwe. Hii ni urithi wa baba sirikwe. Mbona unakasirika? Angami iwan. Mbona umekasirika? Ahabi no one. Ahaba likasirika. Kabisa. Kabisa. Mako chopo. Alipofika. Tothi manenendo. Akaenda tukulala. Tole mginda kuma nilungo ni Jezebel. Alikuwa na mke anaitwa Jezebel. Kato Jezebel odhiyo yudo. Kuseche modonjo tunenu moods kakachangu. Wakati aliingia akaona jinsi hali ilivyo. Ingeni chuo mida godo mi. Unajua wanaume ambao watu ishi nao. Seche gangeni onge chuo mawi inja katashia. Najua sasa kuna mwanaume anaye. Modonjo I get. Akiingia kitoka langoni. Kisinge yo style maruwe. Unajua mtindo wa kutembea kwa nika uono simba wa kabila wa uyoma. Unajua tu ya kwamba leo simba wa kabila la uyoma. Kabuono donje dalani. Leo imeingia kwa boma hii. Yeni wangu weche nubedi mateka. Jua mambo yatakuwa magumu. Kwa unitie kaka meneme ni yuo rega. Kwa hivyo kuna jinsi ya mbana. Nikech osipu onyore. Kwa sababu ni simba wa kabila ya wasembo. Ya kwamba simba wa kabila la asembo. Kabuono kaka nao donja. Leo jinsi ya lipo ingia. Tokele kawaida. Si kawaida. Ogil. Ni mkali. Baba wakana endonja. Mama, baba yangu kama alikuwa naingia. Toluiyo. Anapiga. Kose luiyo. Binja. Yes, kose luiyo. Baada kupiga binja. Niapika nyati ungeniwe chiricho. Kila mtoto anajua mambo ni mabaya. Nenja doho. Alikuwa mtu wa wake wangi. Manjimuta andamiru pio pio pio. Tafuta mvunguni mamamako wingie. Noto wangu ni sudi chakre getka. Lea sivyo utapigwa teke. Kato sechemoko. Na wakati mwingine. Odonje dala. Anaingia bomani. Upakuruwe thige. Anaanza kusifu fahali zake. Uweru munde kodonje. Anaimbia wanawake wake akiingia. Wokovu ni mwema. Akuri ni waru wakubele. Na kwa mbio wokovu ni mzuri. When I think of the Lord. Kapara nyasae. Hawacho ni Yesu ratego. Nasema Yesu mwenye nguvu. Baba nenya lodonjo. Baba angeingia. Siching mudonjo kupaku munde gewa. Siku yenye ameingia kisifu wake zake. Jewe manu weru kama pontiga wishina kasa. Kuna wimba likuwa kiimba. Baba nuna ikumbuka. Moka duwe wenu. Pako kumonde. Anasifu na wake zake. Enenga kumon mangenji. Tena likuwa na wake wengi. Sichigo au mor. Wakati hiyo anafura. Mano mor. Makata kuchunga mor. Iya mefurai ambapo hata kisifu mamari. Kibiru kukuru kukupenye ni mama. Hidi nani? Utasikia kiuliza mama. Kuchimu nanyo kondu hiyo. Na siku wameingia kipiga bilia. Kiki tem. Simba wakabile ya kabonyo. Usijaribu. Simba wakabile ya kabonyo. Kiki tem. Usijaribu. Opaki yes. Wana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Naboth gie ngane Ahab gir. Ahab ni mkali. Chunyo wichore. Moyo wake umebadilika. Otuone gima no kone gutuone. Amenyimwa kilicho kile ambacho hai kuna. Kato Jezebel machiege. Kisha Jezebel mkewe. Uyo hali marchuone kodonjo. Anajua hali ya mmewe ya kingi. Oneno kaweche gitok berkode. Akaona mambo si mazuri nae. Bichuone ukabakamoto the bedroom tojagonini. Uyo mumba mepita tu akaenda chumbani na kulala. Kato luwe kuro. Akamfuata huko. Upenje niya. Akamuliza. Anatimi. Una nini? Nikecho neno kuketu ninyaka chiemo. Sababu waliona kama memaikea chakula. Okodua chiemo. Ataki kula. Tamure.
amekataa. Upenye ni angomo timore. Akamuliza nini imekufanya? Angomo nini tu yuwanga. Mbona unalala na umekasirika? Angomo timore. Nini imefanyika? Kaitunyise. Akamuambia. Na njiso unabodhi. Niliambia nabodhi. Mondo miiputhma, puthe morumaru mzabibu mane bazo wakaisha. Anipe shamba lake la mzabibu ambayo iko karibu nasi. Kenona awacho nani okadwa mondo mia nono. Tena nilimuambia sitaki anipe bure. Awacho nenanya lowilo ne. Nilimuambia naweza kumbadilishia. Katado wa miepesa. Ama naweza kumpa pesa. Tonabotho tamu. Na nabotha mekata. Kupenye ni he. Akamuliza. Mane machani. Iyo diya inakusumbua. Upenyo dichwa. Akauliza mume. Apenji, mane machani. Na kuuliza, iyo diyo inakusumbua. Puthu nabo. Shamba la nabothi. He machandi. Diyo inakusumbua. Yizingata ni matters of the heart. Ambia mtu swala la moyo. Are so deep. Ni ya vilindi. So deep. Ni ya vilindi. Mokinu chunje wound kabisa. Tena moyo ni mdanganyifu sana. Jezebel upenye. Yezebeli akamuuliza. Puthu nabothi. Shamba la nabothi. Emidwaro. Diyo unataka. Aye. Ah. Uchandori. Usisumbuka. Chungmalo. Inuka. Asichelo ringo mamit. Nimekaanga nyama vizuri. Ikuon. Na usima. Puthu nabothi biru yunga. Shamba la nabothi utapata. Nielwe taka. Liko mikononi mwa. Chungmalo. Simama. Asetedu kuon. Nilisha pika sima. Weo meat kae moka nyalu pimo kijimoto. Weo mitamu hapa siwezi kuilinganisha na chungmalo. Chungichuado ukakule sima na mani kuputra na bo twende tutafute shamba hito mekiki chandri wewe usisumbuke hapo mwanagoni dog mimi nitakupigia tu then the matters of the heart swala la moyo zako ma anduayo majaketu pin mawango pin mwanamke domokaya anayeteketeza dunia okadua kabo kanya sitaki kupitia hapo hata ni matters of the heart ambia mtu masuala ya moyo yeah, well, take care of your heart take care of your heart dongwa wewe kanya situiachia hapo okoyenge kanya situiegemeze hapo Anagwan wachope kanyo kaito. Wachak next week. Eki bro monde kanisa. Nilikuwa nataka niachia hapo. Tuiendeleze wiki jayo. Ndio utakuja mapema kanisani. Kichingigi manaboth. Nobedo nagodo mabeni. Sababu unajua kile ambacho nabothi alinifurahisha nayo. Nobedo jadir. Alikuwa mwaminifu. This is my right. Ya kwamba hii ni urithi wangu. Somebody. Mtu. Do you know you are right? Je unajua urithi wangu. When it comes, inapofikia, niko you are losing your firstborn right. Ya kwamba unapoteza ile haki yako ya kuwa. Bingeo you are right. Je unajua haki. Maruwaru wakumari. Ya wakovu wako. Masatani nyaluru wigo. Abao shetani naweza kukuchanga. Mondo ilusi chunyi mondi me satan. Ili upoteze nafsi yako umpe shetani. Mano kwa chako vina kote. Iye tukianzia na bodhi. Atujaenda kwa Yezebeli. Ahab mmewe. Ahab duwekiru vichunye. Ahab anataka kutumia moyo wake. Moyo wa kunyanganya mtu kwa nguvu. Ambao sikuizi meshika wa okole. Sisongeshi. Dumalo. Inuka. Tumshukuru Yesu.